Halo, karibu katika Life Wisdom Series, na naamini kwamba umekuwa ukifaidika sana masomo haya na hujaacha kushirikisha watu wengine na kushare nao pia. Unapotaka kuwa mkuu kwenye maisha, kuna hatua za kuelekea katika ukuu wako, na kuna hatua tano ambazo ukiweza kuzifuatilia zinaweza kufanya kuwa mkuu sana katika kitu ambacho unakifanya, bila kujali ni kiko kwenye level gani leo, bila kujali nani anakujua nani hakujui, bila kujali nani ambaye anakukubali na nani hakukubali. Lakini hatua hizi zinaweza zikakufanya ukawa ni mtu ambaye unavuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kumbuka, kwenye kila hatua ya maisha yako kuna kitu unakihitaji leo zaidi ulivyokuwa unakihitaji jana, na kuna kitu ambacho mwingine hakihitaji lakini unakihitaji, na kuna kitu ambacho wewe ukihitaji na mwingine pia anakihitaji. Kwa hiyo ni vizuri pia kujua kwamba unapofukuzia mafanikio yako, lazima ujue wewe kwa sasa hivi ni kitu gani unakihitaji zaidi kinachoweza kubadilisha maisha yako kwa haraka, ambacho mwingine kinaweza kisiwe cha muhimu zaidi au akawa kihitaji kabisa. Cha kwanza, unahitaji kufanya kitu kinaitwa mastering of your skill. Lazima uwe master kwenye skill yako. Uwezo kwa mtu mkuu kama ni mtu wa wastani. Dunia imejaa watu wa wastani sana, lakini dunia inatafuta watu extraordinary. Na ndio maana unaona watu wengi unao appreciate ni watu ambao wamemaster skill zao. Kwa mfano, ukikuuliza mwanamuziki gani unampenda, kuna ambaye utamtaja. Lakini ukimwangalia utagundua unampenda kwa sababu amemaster eneo lake. Nikikuuliza mchezaji mzuri ambaye unampenda kama unashabikia mpira wa miguu kwa mfano, ni nani unampenda? Kuna ambaye utamtaja. Ukimpenda, unampenda kwa sababu amemaster skill yake. Nikikuuliza kiongozi aidha wa kisiasa au kiongozi wa kampuni, yupi ambaye unampenda zaidi? Yoyote utakayemtaja utamkuta kwa sababu amemaster skill yake. Kwa ukuu unaanzia kwa kumaster skill ya eneo lilopo. Kwamba kama wewe ni mhandisi, manake lazima uwe bora na hodari kwenye eneo lako la nini? La uhandisi. Kama wewe ni mtu ambaye unafanya kazi kwenye medical field, kwenye eneo zima la udaktari au mambo ya afya, lazima umaster eneo lako. Na kwa mujibu wa Gladwell, Malcolm Gladwell alionyesha kwamba ili uwe bora kwenye eneo lako unatakiwa uwekeze masaa 10,000. Masaa 10,000 maana yake ni kuwekeza dakika 90, ambacho ni sawa sana na saa 1.5 kila siku mfululizo kwa muda wa miaka 5. Kwa ukifanya hivyo, maana yake unakuwa bora katika eneo lako. Kwa kama kuna kitu unahitaji ukipractice mfululizo kwa muda mrefu. Kwa ili kufupisha huo muda, maana yake natakiwa uongeze muda ambao unafanyia mazoezi kitu chako. Lakini kikubwa ni kwamba you need to be a master in your field. Lazima uwe mtu ambaye wanapotaja watu kwenye field yako, jina lako pia huwa linatajwa. Ukifanya hivyo, maana yake utajiongezea ushawishi, utajiongezea nguvu na uwezo, na utakuwa mtu ambaye una jina. Kwa hiyo jitahidi sana, kataa kwa mtu wa wastani. Ukiwa kuwa mtu wa wastani pale ambapo unafanya vitu sawa sana wengine wanavyofanya, unaishi sawa sana wengine wanavyoishi, unawekeza sana wengine wanavyowekeza. Kwa hiyo ni muhimu sana kujikita katika kuongeza ufanisi na ubora wa maarifa katika kitu ambacho unakifanya. Lakini cha pili unachokihitaji ni exposure. Sasa exposure, unahitaji kujulikana kile ulichonacho. Ukiwa na kitu kizuri lakini hakuna ambaye anakijua, hakuna ambaye anakifahamu, tafsiri yake ni kwamba hakuna ambaye atakithamini. Kwa lazima ufike sehemu uonyeshe ulichonacho. Na kwenye kuonyesha ulichonacho, mara nyingi utaanza kuonyesha bila kulipwa. Unatamani katika kuongea, baada ya kujua kwamba ni eneo ambalo nataka kuongea, nika master skills zangu kwa sehemu, na nikataka nionyeshe nilicho nacho. Kwa hiyo nilianza kufanya kwa bure kabisa. Nilianza kwenda mashuleni, nilianza kwenda shule ya msingi, nimezunguka sana shule nyingi za msingi. Zingine hata nilikataliwa, nikaonekana kwamba sifai. Imagine kwenda kuongea na watu wa primary lakini bado na unafanya bure, lakini bado wanakuambia bana hapana. Nilikataliwa. Zingine za sekondari, nimezunguka shule nyingi za sekondari. Tena zingine za vijijini kabisa, nimeenda kuongea na wanafunzi wa sekondari. Nimezunguka katika vyuo vingi vikuu hapa Tanzania, nimeshoku vizungukia. Nikienda nikizungumza nikitumia gharama zangu mwenyewe, nilichokuwa nafanya nini? Nilikuwa na expose nilicho nacho. Baada hapo nikaanza kutafuta fursa za kuongea kwenye makampuni bure kabisa. Naambia bwana, mimi na kitu naomba niongee, kama wana zile session zao na kutaza morning, naambia bwana naomba nije nizungumze mada fulani. Hivyo ndivyo nilivyoanza. Kwa nini nilikuwa nafanya hivyo? Nilikuwa nina expose. Nikaingia kwenye mitandao ya kijamii, nikawa naandika. Hii kwamba naandika kila siku, sijaanza leo. Nilikuwa naandika tangu enzi hizo, every day. Wakati wa mtandao wa kwanza nilikuwa nautumia ulikuwa ni mtandao wa Facebook, nilikuwa nautumia kuandika. Kwa hiyo nikawa kila siku naandika. Nilichokuwa nafanya nini pale? Exposure. Hata kazini kwangu ambako nilikuwa nimeajiriwa wakati huo, nakumbuka niliomba kufundisha wafanyakazi, nikamwambia na kitu hapa nataka kufundisha kuhusiana na malengo. Nikawafundisha. Ninachotafuta nini pale? Exposure. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maisha utahitaji exposure. Inawezekana hata wewe sasa hivi umesha master skills zako au bado unaendelea kumaster, lakini kinachogharimu ni exposure. So unapotafuta exposure,
usitafute fedha kwanza, tafuta kwanza kujulikana, tafuta kwanza kuonekana, tafuta kwanza kufahamika, kwa sababu mara nyingi unapanda juu kwa haraka kunapokuwa na kitu kinaitwa reference. Yani watu wanaambiana nani anaweza kufanya kazi, unataja jina lako. Sasa ili utajwe, maana yake lazima ufanye. Na huwa nasema kwamba unapoenda kufanya exposure, kufanya kitu siku zote, hata kama ni bure au lipwi, lakini kifanye kwa ubora, kwa sababu sio kila kitu cha bure unachokifanya hakina thamani. Naamini umeelewa nilichozungumza. Not everything you do for free is not valuable. Kwa maneno mengine ni kwamba naweza nikafanya bure, lakini kile kitu haimaanishi kwa sababu ni bure basi hakina thamani. Kwani oxygen haina thamani? Wewe unaipata bure, unavuta tu kawaida, lakini siku ukiugua ndio utagundua kwamba kumbe oxygen unatakiwa ulipie bili unapokwenda hospitali. Kwa hiyo sio kila cha bure ni kwamba hakina thamani. Kuna vitu vingi vya bure unaweza kuvifanya, lakini vimebeba thamani ndani yake. Na unapofanya exposure, unapoonyesha leo ulicho nacho, kinajenga pia kwa ajili ya kesho yako. Kwa mavuno utakayopata sio tu ya leo, ni mavuno utakayopata pia kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo exposure ni muhimu sana kwenye kitu ulicho nacho. Angalia kwa unachokifanya, unafanyaje kijulikane zaidi, kionekane zaidi na kifahamike zaidi pia. Namba tatu, unahitaji kitu kinaitwa connection. Unahitaji kuunganika na watu, kufahamiana na watu, kujenga connection ambayo itakupelekea kujenga network. Na mara nyingi nimetofautisha maneno mawili kwa mara nyingi sana, kwamba connection ni watu ambao wewe unawajua, na ndio watu wa kwanza utakuwa nayo kwenye maisha, kwa sababu unapoanza hakuna mtu atakayekuwa anakujua. Ukifanya exposure sasa, ile connection unaibadilisha, inakuwa network. Kwa maneno mengine, network sasa, watu wanakuwa wanajua thamani yako, wanajua unachoweza kukifanya, kwa maana ya tatizo unaweza kutatua au solution unaweza kuitoa, kulingana na ujuzi na uzoefu ambao unao. Kwa hiyo hapa sasa unafanya vitu kwa kutafuta kufahamika na watu, lakini kwa kutafuta kuhusiana na watu kwa ukaribu na watu, kujua thamani ambao umebeba. Watu wengi sana katika haya maisha wanahitaji tu watu wachache wafahamiane nao ili waweze kuwatoa. Hivi unafahamu kwamba kuna mahali unatamani kwenda lakini unahangaika, na anahitajika mtu mmoja tu wa kukushika mkono kukupeleka, au mtu mmoja wa kukutaja ili uweze kufika unakotakiwa kwenda. Kuna mtu unamtafuta, unahangaika, lakini unahitaji simu ya mtu mmoja tu amwambie kwamba aisee, naomba umuone huyu mtu, na anaweza kumuona. Kwa hiyo kitu kingine unachoweza kukitafuta ni connection. Connection ni gharama, network ni gharama. Ni gharama kwa sababu wakati mwingine itabidi ulipie. Mimi kuna training ambazo nimehudhuria, wanaambia watu, kwa mfano nilipokuwa natafuta connection na Dr. Miles Monroe the late, nilitumia gharama, nilipa dola kabisa za kutosha kabisa ili kwenda kwenye mkutano ambao yeye alikuwepo. Kwa nini? Kuna kitu nilikuwa nakitafuta kutoka kwake. Kwa hiyo hata na wewe pia, wakati mwingine ni gharama, wakati mwingine inabidi uhudhurie matukio, sio kwa sababu una hela sana, ila kwa sababu kuna mtu unamtafuta pale. Wakati mwingine unanunua kitu kwa ajili ya kumpa mtu kama zawadi, kwa sababu unatafuta ile namna ambavyo unaweza ukaungamanika naye na kuanza kuhusiana naye. Kwa sababu gani? Ni kitu unakitafuta. Na hii tunafanya hata kwenye maisha yetu ya kawaida. Watu, kwa mfano mtu ambaye ulikuwa unampenda, ukagundua kwamba una namna ya kumpata pengine. Wakati mwingine ulitumia kitu kama zawadi, ukampa. Wakati mwingine ulisafiri mkoa mwingine kwenda kuhudhuria jambo fulani ili tu kuonana naye. Kwa nini? Connection. Kwa unapotaka ukuu, uwezo ukaepuka nguvu inayoambatana na connection. Na kuna video yangu moja inaitwa Social Wealth au utajiri wa watu. Naomba uitafute, uisikilize kwa makini. Nimeeleza vizuri zaidi kwenye kuhusiana ile somo na itakusaidia. Na nimeeleza aina za watu ambao unahitaji ili uweze kufanikiwa pia kwenye maisha yako. Na nne sasa, unahitaji fedha. Sasa unaona, fedha ni matokeo. Ukishakuwa na skill ya kwanza, una ujuzi, umepata exposure, watu wamejua ulicho nacho, umeweza kuconnect na watu na umetengeneza network, fedha huwa inakuwa ni matokeo. Sasa kwenye fedha, maana yake ni matokeo ya wewe kutatua matatizo ya watu unaokutana nao na kuongeza thamani katika maisha yao, na wao wanakuwa tayari kukulipa. Chochote ulicho nacho, kwa taarifa yako, kinaweza kikalipwa. Chochote ulicho nacho, kama watu wataona kina thamani, watakuwa tayari kukupatia pesa. Usiseme kwamba mimi sina kitu, mimi siwezi. Hapana, kila mtu ana kitu ambacho anaweza kukiuza au anaweza kukibadilisha na kikawa fedha. Siku moja mwanamke mmoja alikwenda kumlilia nabii wa Mungu anaitwa Elisha, akamwambia, bwana, mume wangu amekufa na waliokuwa na mdemu wangu wamekuja wanataka kuchukua watoto wangu. Elisha akamuuliza, una nini nyumbani kwako? Yule mama akasema, sina kitu isipokuwa kopo la mafuta. Hivi ndivyo ambavyo watu wengi wanafanya kwenye maisha, huwa wanadharau walichonacho. Na ukisoma ile habari utagundua kwamba Elisha alitumia kile kopo moja la mafuta kumtoa yule mama kwenye umaskini. Okay? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kumbe Mungu anaangalia ulichonacho, unachoweza kukibadilisha na pesa. Wewe sasa hivi una nini? Je, una nguvu unaweza kuitumia kupata pesa? Una ujuzi unaweza kutumia kupata pesa? Una elimu unaweza kutumia kupata pesa? Una uzoefu unaweza kutumia kupata pesa? Una bidhaa unaweza kuuza, unaweza kutumia kupata pesa? Kitu gani ulichonacho ambacho unaweza kukitumia
ukapata pesa. Hii ni hatua ya nne katika kuelekea ukuu wako. Na tano na mwisho ni kwamba unavikombine vyote kwa wakati mmoja. Kwamba sasa nimeshaamua, kwa mfano mimi sasa hivi na skill ambayo naitumia, ninaendelea kujiexpose kwa sababu kuna watu bado wanijui, kuna watu wanifahamu, kuna level ambayo pia natamani kufika zaidi ambayo nimefika. Lakini pia naendelea kutengeneza network na watu wa kiwango cha juu zaidi. Lakini pia naendelea kuangalia namna gani niweze kupata pesa nyingi zaidi. Kwa kama napata kwa kufundisha, naangalia je naweza nikauza product, naweza nikafungua biashara, naweza nikafanya jambo fulani. Hii yote nikikombine natengeneza hatua za kuelekea katika ukuu ambao ninautafuta. Na wewe pia sijajua unataka kuwa mkuu katika eneo gani na unafikiri unaweza kufanya nini. Ningetamani sana uamue kwa kutafakari kwamba ni eneo gani la maisha yako ambalo unataka kuwa mkuu, na ukiweza kuwa mkuu katika hilo eneo basi utafika mbali sana. Tuendelee kujifunza katika Life Wisdom Series, na unaweza ukawakaribisha wengine pia kwa kushare nao hiki ulichojifunza ili pia na wao wafaidike kupitia mafundisho haya. Tukutane tena wakati mwingine ambako tutajifunza masuala mengine yatakayoweza kutusaidia. See you at the top.